yako huko. Anatunyanyasa. Anatunyanyasa tika vijana. Tutaenda wapi? Anamaliza makao. Kwani hataki tuwe? Tutaenda wapi? Suka mti wana Yesu bwana Zakayo. Zakayo, nasikia Haiti hakuna rais. Enda huko la, enda huko Haiti. Wacha kutusumbua hapa. Enda huko Haiti, enda utawale. Tunataka haki yetu. Haki yetu.
so tired. So, tuwebaka Ruto aende nyumbani. 2027, wabunge wote nyumbani. Now, the rain is for the youth. We're so tired. I have three questions for Zakayo. I have three questions to Mr. President. Yes. Utashuka ama tukushushe? Yes. Utashusha ushuru? Ashuke. Utashushi? Ashuke. Utasafiri ama utasaidia? Yes. Mr. President, we are coming for you. Today, for you. Tomorrow is late. We are coming for you. Yes. Lazima, kama ukishuka tutakata hiyo miti tukuchome. Mbele, peleke.
vitu hivyo mpaka tuingie huko ndani. Wanapiga kelele. Ani NOS. Hago kwa basi. Makurufu. Mimi naitwa Fast the Boy. Mimi ndo nilimba wimbo ya Kafa Wili Baro Jana Stigera Rera. Saizi unataka Wili Baro bado? Ah, saizi penye Wili Baro imenifanyia. Siko anajua huyo jamaa anaweza nisaliti hivyo juu. Saizi ametutesa, ametesa kuanzia watoto wadogo mpaka wazee, yani mpaka mashosho yani. Unareject financial bina. Ah, mimi kwangu hiyo siwezi, siwezi jaribu. Juu manze hiyo kitu kieza pita saizi.
tutaumia. Tutaumia maisha ita. Maisha personally unaumia aje? Mimi kwangu mimi naumia kwa kazi yangu. Kazi yangu iko chini. Mm-hmm. Tena tuseme nikiweka nikipost hata kama video yangu, unasikia anasema baka tulipie baka video zetu. Sasa unaona wewe jamaa hakuna Kenya anatusaidia, yeah. Sio? Anafaa atoke bana. Mm-hmm. Tunataka Zakai ashuke. Mimi nataka kama sikubadilika ashuka, kama yani sikushuka abadilike. Unaona? Hakuna option nyingine. Malize fana. Si lazima malize 5 years. Akibadilisha financial bill, abadilishe. Okay, akiweza badilisha financial bill. Abadilishe hiyo kifua, anatumia tena kifua nyingine mpaka inatutisha, unaona? Sisi yani kama vijana wadogo, unaona sasa kama sisi vijana wadogo, ni wengi sana wanalala njaa, si ndio? Wengi sana wanalala njaa, wengi sana wanakufa juu ya magonjwa, unaona? Kuhusu maisha mingi ameweka expensive, unaona? Unaona? Sasa watoto wake tuseme wakikonjeka, wao wanaenda ngambo. Kwake hawajua njaa ni nini, unaona? Lakini wakikuja kwa watoto wa jiko, watoto wa chumba, unaona, watoto wa mogaka, ai manze wanalala njaa, wanaumia, unaona? Sasa wa Kenya, mimi Kenya mimi naweza waambia, mimi ndio naitwa Post the Boy. Mimi ndio niloimbia wimbo ya Kafahuili Baro. Kuna mtu anajua hapa hivi? Mimi ni msanii najiita Post the Boy. Sasa mimi Kenya mimi naweza sema yenyewe mimi ndio wasaliti, si ndio? Naweza taka mnisamehe kitu ya kwanza juu ya kuimbia wimbo. Story mingi hata. Story moja. Thank you.
mbele. Peleke. Wewe tu hivyo mara tuingie huko ndani. Hapo juu bro.
these are my fellow Kenyans. Tuko hapa na tumekuja kwa because of the finance bill. But Ruto must go home. We cannot have this impunity, this government. We have a lot of taxes. Wacha nikuambie, unaona hiyo bill unakuja kutupatia hapa hivi. Hii Kenya sio ya vieta. Atutupeleke vile unafikiria hivi unatukasha out kwenye unafikiria rafiki yangu. Tutakuzika na unasikia? Si umetoshana hivi rafiki yangu. Hii Kenya sio ya vieta. Unasikia? Watulia wewe. Channel gani bro? Unasikia? Ndio nasema aje rafiki yangu. Kama unaniona, unasikia? Na ndio nasema kama ananiona. Hii Kenya sio ya vieta. Hii Kenya sio ya vieta. Da? Sasa, cheki, manze. You honorable Mr. President, manze, we have nothing to say. The only thing that we need to do, and the way you have been promising us, bana, we need some jobs, manze. Just, we don't reject anything today. We just, this is what you want to say. Please. Ya watu wote kama vijana wengi mwanze ungewezekana tu wapate tuko na vijana na tuko na Wakenya utapeleka wase kama 250 mwanze hiyo ndio tunataka Mr. President ukiweza tu kutusaidia tupate majob hata kutax manzee tutakwambia tutax kabisa na tutalipa sisi hatuna shida na hiyo mavijana wamesoma manzee kila kitu madegree ziko lakini hakuna job lakini ukifanya tu hima tu hivi baba sisi tunakuomba tu kwa unyenyekevu tu utusaidie tu tupate majob utaiona mtoto yoyote kwa street the reason watu wa kwa street ni because hakuna job lakini ukitupatia job you can tax us the way you want thank you Mr. President. Check you. Mina dai kwa msoda na wachi live. Polisi pia nyinyi ni wenzetu na tunawadai aje. Hii life ya vijana ina mada. Waiko kwa siju ya furaha. Mimi ningependa tu polisi mkoe tuna utu. Mwache kutumia live bullets. Naomba tu hii life ya watu wote wana represent society. Na si kama hakuna vijana hakuna nchi. Sisi ndo wakifu. Siku zote ndo vijana. Yani tu rafiki yetu tusaidie walai. Tusaidie tu. Vamos!
atoe ni report. Mbonde ndio.
wezi wanapatwa. Chukua, chukua, chukua. Loga tena. Loga tena. Loga tena. Eh, loga tena kwa hiyo. We'll be right back.
hawa juu. Wamekufuru katikati. We'll be right back.
Ate yetu imekatika. Ayo nona saitu kwa simu. Yago imekatika. Check, check, boys. Atipono ndo mitoto, ibuke. Makata waito wakunja, ni kujani na falani. Reload. Yeah, one, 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 one.
record imengara. Sure. Paris, the end of the Marizana season.